maisha nimekutana na watu wengi sana. Lakini sijawahi kukutana na mtu kama wewe. Isitoshe, umeweza kunifanya nifanye kitu ambacho ninakipenda maishani. Basi kaombwe. Johnson, salesman wako mpya. Sasa ndo umevaa nini hivi? Hivi kwani kinachofanya kazi ni mavazi au ni mimi? Hey. No, mkubali sana jamaa. Kivipi? I found them kissing. Nani? Johnson and I'm kiss. Fatima must be Fatima and I'm kiss Johnson. When a Johnson may shake for him a pen. Stop asking me that. But why? Why him? Johnson, we will keep a junacho. That is what I call Be a man.